Yet you love us so much. Yet you have loved us with an everlasting love. We worship you. We worship you, Jesus. Yeah.
zaidi ya nguvu zote, zaidi ya mamlaka yote. Ewe Mungu wetu, Jesus, you are lifted up. Jesus, you're lifted up. Hey, Jesus, you're lifted up. Thank you so much. We thank God so much for yet another day that He has given us. As we declare, it is the day He has made for us to rejoice and be glad in it. We thank God for the ministry of the praise and worship team. You're always a blessing. We thank God for you. I want to welcome you on this day, whether you're watching us online, wherever you are watching us from, maybe from your home, at a meeting where you're gathered together to receive the word of the Lord. You could be driving just from wherever you are. You are welcome to yet another day that God has given us. And I believe that this day God has so much in store for us, and we are going to receive from the Lord. The Lord has continued to minister to us. And this day I also believe that He has a word for us. The Bible says that He is a God of all impossibilities. He is able to do everything. Job said in Job 42 and verse 2, he said that, God, I know that you are able to do everything and no plan of yours can be thwarted. And this day I believe that the Lord has so much in store for us, and He's able to reach you from wherever you are. And so I want to encourage you in the Lord that no matter what situation you are in, could be you are watching when you are sick, could be you are watching when you are facing a crisis, I want you to believe with me that this God who is able to do everything, and the God with Him, that with him there is no impossibility. I want you to believe the word of the Lord that today He is reaching you, He is ministering to you right at the point of your need. And as the word of the Lord comes through to us, believe that this word of God is coming carrying your solution. It is coming carrying the healing that you require. The word of God is coming carrying the solution that you require, the comfort that you require. He is the God of all comfort. And so today, as the word of God comes to us, it is coming to minister comfort to you. It is coming to minister restoration to your family. It is coming to minister hope to your situation. And even in our nation, I believe the word of God is coming to bring hope to us. And so today, I want to thank God that He has even given us the minister to minister to us. We are blessed to have in the house Reverend Martin and Mom with us. I want to appreciate the grace of God that is upon His servant. He has always been a blessing to us. In every conference when He has ministered, He has been such a blessing to us. And I believe the Lord that He's also graced even to minister in this Maseno conference, to bring the word of life to us, to bring the word of hope to us, and much more, to bring the voice of God at such a time in our nation, at such a time even in the globe when we are facing a situation that we have never faced. I believe the voice of God is clear for us. So I want to thank God. And before I bring the man of God to us, I just want to remind us that you can invite somebody, share with somebody the link, invite them to come and be blessed together with us. Because I believe the voice of God is out to minister to us. Invite your friends to come and watch with you, that they can also hear what the Lord is having for us. I also want to encourage you, even as the Lord ministers to your heart, even to support this movement, to support the conference with your substance. You can do that through our pay bill number. It will be flowing on the link, but I can also bring it to us. It is 833-700, and in the you can write account Maseno Conference, or you can write NPC offering. It will come through and it will be a blessing to the ministry. So I want to thank God, even as I request us, that we get ready to receive the man of God who is already with us, and none other than Reverend Martin. I request all of us to stand up and even appreciate the Lord with a clap offering as we bring Reverend Martin to minister to us.
welcome so much, Reverend. We love you and appreciate the grace of God upon your life. Amen. Hallelujah. Twashukuru Mungu sana, asanti sana, Mambugwa, kwa sababu ya makaribisho. Ni asubuhi jema, tunasema ni asanti kwa Mungu, ambaye ametujalia kufika na kuwa hapa ili tuweze kuendelea kuwa watu wa kubarikiwa. Na shukuru sana kwa sababu ya uongozi wa NPC na pia kwa neema ambayo Bwana amewakirimia, kwamba katikati ya yote ambayo yanatendeka, kwamba tunaweza kuendelea na conference katika hali zote. Kwa hivyo twashukuru Mungu. Ningependa pia kushukuru Mungu kwa sababu ya wachungaji ama wahubiri, watumishi wa Mungu ambao wametuhubiria kwa siku ambazo zimepita. Bila shaka wamekuwa wa baraka sana. Najua ya kwamba popote ambapo tumekuwa tukitegea na kusikiza hili neno, ni kwamba tumeweza kubarikiwa. Basi bila kupoteza wakati, ningependa tuingie katika neno la siku ya leo, na ili ya kwamba tupate wakati mwema wa kuweza kubarikiwa. Tuko pamoja na mke wangu, na anawasalimu popote ambapo muko, na tunajua ya kwamba tutaweza kuendelea vyema tukiwa pamoja. Amen. Neno letu la siku ya leo, asubuhi jema hii, ningependa tutazame neno katika Psalms, kitabu cha Zaburi 92, Psalms 92. Tunaenda kutazama mstari wake wa 10. Najua ya kwamba Mungu atatunenea na ataweza kutubariki sana. Popote ambapo mwatutegea, kama mko kwa Facebook, pale uko manyumbani, kanisani, ukiwa vikundi, Bwana ataweza kunena pamoja nasi. Psalms 92, tusome, inasema: "But my horn you have exalted like that one of a wild ox. I have been anointed with flesh oil. My eyes have seen my desire on my enemies. My ears have heard my desire on the wicked who lies against me. The righteous shall flourish like the palm tree. He shall grow like the cedar of Lebanon." Amen. Tufikishe pale. Yale ni maandiko tu tumeyasoma, yakawe muongozo kwetu asubuhi ya leo, na ili kwamba Bwana akaweze kutunenea. Neno ambalo niko nalo asubuhi jema kwetu kanisa na kwa wale wote ambao wanatutegea, ni kwamba kwa nyakati hizi tunahitajika tuwe na pembe mrefu na mafuta mapya. It is time for us to have a longer horn in flesh oil. Kwa hivyo ni kuwa na pembe mrefu na kuwa na mafuta mapya, in the name of Jesus. Na naamini kwamba kupitia kwa lile neno Bwana ataweza kutubariki. Katika maandiko tukitazama, sana sana katika kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, tunaweza kuona ya kwamba katika maono ambao watu hawa wawili wa Mungu, Danieli na Yohana, walikuwa wanaona, kulikuwa na wanyama ambao walikuwa wakiona katika maono yao, katika zile vitabu. Na hawa wanyama, Biblia inaonyesha ya kwamba walikuwa na pembe, na mnyama alionekana kuwa na nguvu na kuwa ako na uwezo wa kumiliki na kutawala, kwa sababu ya vile alikuwa na pembe nyingi, na pia aliweza kuwa ako na pembe mrefu kuliko wanyama wale wengine. Najua ya kwamba naongelelesha watu ambao wanasoma hizi vitabu za unabii, Danieli na kitabu cha Ufunuo, utaona wale wanyama.
na hawa wanyama ukitazama walikuwa wanasimamia miliki, walikuwa wanasimamia mataifa ambazo ambao watainuka na kutawala katika dunia. Wanyama wengine walikuwa wanasimamia watu binafsi. Utaona ya kwamba wanyama wengine pale walisimamia watu binafsi, na vile walikuwa na pembe mrefu, ndipo ule mnyama alikuwa hodari, alikuwa mkali, alikuwa na uwezo wa kutawala wale wengine. Haleluya. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba katika maandiko pembe inasimamia uwezo, inasimamia nguvu, inasimamia kuwa na mamlaka juu. Haleluya. Na katika ulimwengu wa wanyama sana sana kama sisi kwetu ambao sisi ni wafugaji, unakutea kwamba yule ng'ombe ambaye akona pembe, ng'ombe ambaye akona pembe akiwa pale kwa nzinzi, hata ikiwa hana mwili mkubwa, lakini awe ya kwamba akona pembe. Hata wakati mwingine yawezekana ya kwamba pembe ambayo akonayo ni kidogo tu, sio mrefu, lakini wale wengine wote wako pale hawana. Yaani unakuta ya kwamba huyu ng'ombe, utakuta ya kwamba ametawala wale wengine. Yaani hakuna ng'ombe anataka kumkaribia, yeye ndiye anakula kwanza, yeye ndiye analala mahali ambapo ni pazuri hata kuliko wale wengine. Na unamuona ya kwamba akiwa katikati ya wale wengine, yeye anatembea na hali ya umiliki. Yaani amemiliki lile zinzi kwa sababu akona pembe. Haleluya. Na ndipo asubuhi ya leo neno letu ni kwamba, wapendwa, nyakati ambazo tunaishi, lazima tuhakikishe ya kwamba pembe letu limelefuka. Tunaona katika yale maandiko tumeyasoma, Daudi ni kama maadui zake walikuwa wamemzunguka, na kuko na watu ambao walikuwa wamemgojea ama wamemtegea katika hali zile na zile, ambao walikuwa adui zake. Lakini anafika kwenye ule mlango na anasema ya kwamba Mungu ameinua pembe langu. Na wakati pembe la Daudi liliinuliwa, basi unakuta ya kwamba akaanza kuona maisha ya adui zake yakiwa yamesabaratika, na akaona akipewa ushindi katika jina la Yesu. Na kwa hivyo nasi kanisa, nasi watu wa Mungu, nasi wale ambao wananisikiza, ningependa kusema ya kwamba wakati umefika, na wakati ndio huu ya kwamba pembe letu, mahali petu pa nguvu, pakaweze kuinuliwa, kwa sababu sasa vita sio kama vile tumepigana kwa miaka ambayo imepita. Najua ya kwamba ukitazama maisha yako, kwa uwezo na kwa nguvu za Mungu ameweza kukupigania, ameweza kutembea na wewe, na unaweza simama kama vile mtu wa Mungu anaitwa Samueli alisimama siku moja na akasema ya kwamba katika ubali huu tumefikia, Bwana amekuwa ni Ebeneza, amekupigania. Lakini niseme ya kwamba kwa wakati ambapo tumeingia, lazima tujue ya kwamba sasa vita zetu kama kanisa, vita zetu kama watu wa Mungu, imechukua mwelekeo mpya. Na kwa hivyo ndivyo inahitajika kwamba pembe lako wewe mtu wa Mungu, nami pembe langu kama mwanajeshi wa msalaba wa Kristo, pembe letu likaweze kuinuliwa katika jina la Kristo Yesu. Na ndipo ninakuja na ujumbe huu kwa kanisa ya kwamba ikiwa shetani yeye mwenyewe amechange strategy yake ya kupigana vita, lazima nasi tubadilishe ile level, tubadilishe ile platform ambayo tulikuwa tunapigania nayo mbele. Na ndipo ninaongelelea mtu ambaye ananisikia kwamba ndio umeshinda vita, na kale kapembe kafupi na kadogo umekuwa ukipigana nayo na umepata ushindi. Lakini ningependa kukuambia ya kwamba kwa wakati huu unahitajika ya kwamba uweze kupata urefu wa pembe mwingine. Yaani Mungu arefushe pembe lako katika jina la Yesu, na ukapate mafuta mapya, new anointing
for the new battles that are ahead of you. Wale watu ambao wako kwenye ulimwengu wa biashara wanasema ya kwamba if you use yesterday's method in today's business, it is most likely you will not be in business tomorrow. Yani kwamba ukitumia mbinu za jana katika biashara leo, inawezekana ya kwamba kesho hutakuwa kwa biashara. Na hii ndio two principle ambayo inaonekana yaweza tumika sawa sawa hata katika ulimwengu wa vita za kiroho, kwamba ukiendelea wewe askari wa msalaba, ukiendelea kutumia mbinu za jana katika vita za kiroho, katika vita ya leo uwezekano ni kwamba waweza jikuta ya kwamba huko kwenye vita siku ya kesho, kwa sababu vita za kiroho zimechukua mwelekeo mpya katika jina la Kristo Yesu. Na ndipo tunasema ya kwamba we need new anointing, we need the lifting up of our horns, yani pembe letu, mahali petu pa nguvu za kupambana, mahali petu pa nguvu za kusimama, lazima paweze kuwa ya kwamba pameimarishwa katika jina la Kristo Yesu. Amen. Kwa hivyo yeyote ambaye ananisikia asubuhi ya leo, ni kwamba ikiwa at our times, kwa majira haya, ikiwa tutakuwa relevant in any way, ikiwa the voice of the church, ikiwa sauti ya mtu wa Mungu itasikika na kanisa la Kristo litakuwa na impact in our generation, lazima tutazame sana pembe letu, yani mahali petu pa nguvu, mahali petu pa utawala, mahali petu pa mamlaka, pako na urefu kiasi gani. Daudi akasema ya kwamba naye Mungu amekuja katika maisha yangu na ameinua pembe langu kama pembe la nyati. Na kwa sababu ya hivyo, macho yangu sasa inaona kushindwa kwa maadui zangu. Praise Jesus. Hallelujah. So the point here is ni kwamba mafuta ya jana haiwezi ikapigana vita ya leo. Mafuta ya jana haiwezi ikasukuma kanisa iende mahali. Na ndipo tunasema ya kwamba kwa sababu ya mabadiliko yaliyoko ambayo tunayaona na yale bado haijafika, ukweli wa mambo ni kwamba lazima tuweze kupata mafuta mapya. Na la Yesu niseme siku ya leo ya kwamba yesterday's miracles hasitaweza kusukuma kanisa, hasitaweza peleka kanisa mahali popote. Twaweza ongea juu ya mambo yaliyotendeka, yaliyotendwa na mitume, yaliyotendeka katika historia ya revival katika kanisa, lakini yale miujiza hakuna mahali itaweza saidia kanisa la leo. Twaweza enda katika kitabu cha mitume na tuone matendo yaliyofanywa na mitume. Neno la Mungu mahali moja inasema ya kwamba wakati Petero na Yohana waliweza kumuombea yule kiwete alikaa katika malango ya hekalu na kiwete akapona, ile muujiza uliweza kusukuma kanisa sana. Wengi waliamini, wengi walimpokea Kristo na kukawa na revival kubwa kwa sababu ya yule muujiza. Wapendwa, niseme ya kwamba ule muujiza ukasaidia kanisa nyakati zile na ukafanya kanisa ikaweze kujulikana na kanisa ikapata sifa. Lakini siku ya leo tunasema ya kwamba ikiwa kanisa la leo litaweza kusukumwa na liweze kwenda mbele, inatakikana ya kwamba iwe ya kwamba kuna miujiza ya leo, kuna matendo yanatendeka sasa katika jina la Yesu. Na hii itaweza tendeka tu wakati tutaweza tafuta mafuta mapya katika jina la Yesu. Inasemekana ya kwamba mafuta mzee hata haibi wipo, yani mafuta ya zamani haiwezi ikatumika mahali popote. You see, most of the time tunatakanga kukaa na yale mafuta ya zamani, kwa sababu kutafuta mafuta
na kutafuta nguvu za Mungu. Yani pembele tuliweze kuinuliwa. It comes with a cost. Yani inakuja kwa gharama. Lazima watu walipie kwa gharama. Lazima watu wafanye jambo. Angalia wale wanawali waliokuwa kumi walimgojea bwana harusi. Wale watano ambao hawakuwa na mafuta, wakati wale wengine waliingia, o waliambiwa ya kwamba endeteni mukanunue yenu. Yani unakuta ya kwamba walitegemea mafuta ya ushirika, walitegemea mafuta ya wezao, na iliwafungulia milango fulani, lakini ilifika mahali ya kwamba kuna milango ambayo haingefunguka. Kila mtu ambaye ananitegea sikio, kila mwokovu aelewe ya kwamba majira yamebadilika. Mafuta ya ushirika haitakupeleka mbali. Kuna milango ambayo haiwezi kufungua. Kuna mahali haiwezi kukupeleka. Wale wanawali kumi, wale watano wajinga waliambiwa ya kwamba enendeni mukanunue yenu. Kabla ya giza kuingia, I'm talking to the church, I'm talking to people who are hearing me today. Mahali popote uko ujue ya kwamba it is our time. We seek the anointing. We seek the individual anointing. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna milango ambayo haitakufungukia. Kuna mahali uwezi ukafika. Tazama Biblia inasema kwamba Yesu wakati moja akatoka kwenye mlima. Akatoka kwenye mlima, walikuwa wamekwea mlima wakiwa na Yohana na Petero na Yakobo. Na wakati walifika kule chini, wakakuta ya kwamba kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ameleta mtoto wake kwa wanafunzi wake wakaweze kumuombea. Alikuwa na pepo ambaye alikuwa amemshika. Na wakati Yesu alifika, yule mzee mwenye mtoto alimwendea Yesu na akamwambia ya kwamba tuliweza kumletea wanafunzi wako huyu mtoto na walishindwa na kumtoa huyu pepo. Na Yesu akaghadhabika moyoni mwake, na kwa urahisi sana akakemea yule pepo na akamtoka yule mtoto, na mtoto akawa sawa. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba kando, unajua wanafunzi hawakutaka aibu, hawakuuliza swali hadharani, walikojea wakati umati umeondoka. Na wakiwa kando pamoja na Yesu wakamuliza ya kwamba je, ni kwa sababu gani sisi tulijaribu kutoa huyu pepo na hakutoka? Yesu akawaambia ya kwamba aina hii, haleluya, this type, amen. Kwa hivyo unakuta ya kwamba kuna aina fulani, kuna aina fulani. Yesu alisema ya kwamba aina hii haiwezi ikatoka ila tu kwa maombi na kwa kufunga. Amen. And you know, one of the biggest problem, ama jambo moja ambalo lilikuwa dhahiri katika maisha ya wanafunzi wa Yesu, ni kwamba hawakuwa wanafunga. Hawakuwa wanafunga. Hata kuna wakati wa wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo waliteta na wakaja kwa Yesu na kuuliza swali ya kwamba je, mbona wanafunzi wa Yohana wafunga, wanafunzi wa Mafarisayo wafunga, lakini wanafunzi wako wao wanakula tu? Kwa hivyo inaonekana ya kwamba wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanafunga. Yesu aliwajibu na akawaambia ya kwamba wako na bwana harusi, wako na bwana harusi, hawawezi wakafunga wakiwa na yeye. Lakini kuna wakati unaja na ataondolewa, wakati ule watafunga. Lakini hapa tunaona ya kwamba wamejipata kwa shida ambayo inahitajika waombe na wafunge, waombe na wafunge. Na kwa hivyo unakuta jambo lilowapata na nguvu walizokuwa nazo na upako waliokuwa nayo ulikuwa umepungua, haungewezana na pepo wa aina hii. Na ndipo ningependa kunena na kanisa, watu wa Mungu nisikilizeni vizuri asubuhi ya leo, kwamba utawezana na mambo ambayo yanalingana
na your level of anointing and the power of God that is in you. Kuna mambo utawezana nayo kulingana na levo yako. Na kama vile nilianzia na kusema ni kwamba saa hizi tunaishi vita imegeuka, vita imebadilika. Sasa we are not in the old platform ya kupigana vita. Sasa tumeinuka kiwango juu, na ndipo inahitajika that our anointing iweze kuongezeka katika jina la Yesu. Tusitegemee upako wa pamoja. Yani nakuta ya kwamba we are living in a time wakati ambapo mtu akiwa na jambo lolote liwe ndogo liwe la aina gani, watu hawaombi, watu wanaenda kuombewa. Yani kumekuwa na ministry za uombezi, za kuombea watu. Watu wakiwa wako na shida hawawezi o wenyewe wakakemea yale mapepo, wakaweza kusukua na msimamo dhidi ya mambo ambayo yanawalemea, lakini wanaenda kutafuta watu wa kuwaombea. Wapendwa, katika jina la Yesu, lazima jambo hili likabadilike, na kila mmoja wetu tukaweze kutafuta mafuta yetu ya kibinafsi. Tayari Yesu ameondoka, kama vile alisema bwana harusi atachukuliwa, na akichukuliwa wakati ule watafunga na wataweza kuomba, in the name of Jesus. So now when the horn is exalted and we have received fresh oil, ambazo ni mambo ambayo tutayapata kulingana na vile tutajitoa katika kumtafuta Mungu. Nimetangaza na kusema ya kwamba hakuna mafuta inakuja inakuta mtu akiwa ameketi. Mafuta inatokana na gharama. Tazama hawa wanawali watano waliambiwa ya kwamba enendeni mkanunue yenu. Kwa hivyo ni kitu ambacho kina gharama yake, na watakaolipa gharama, ambao watakubali kulipa gharama, kama vile Yesu anasema, aina hii haiondoki tu ila tu kwa maombi na kufunga. Hiyo ndio gharama ya upako wa kuoperate katika levo ya juu, katika jina la Yesu. Haleluya. So church, wakati ambapo watu wamejitoa na wamelipa gharama, jambo la kwanza kama vile tumeliona katika yale maandiko ni kwamba mstari wake wa 11, hebu turudishwe juu kidogo katika Biblia yetu pale juu. Okay, inasema ya kwamba na macho yangu imeona, my eyes have seen my desire on my enemies. Yani unakuta ya kwamba matumainio ya mambo ambayo umekuwa ukisema na Mungu akaweza kunisaidia nikaweza kuyaona. Yani unakuta ya kwamba sasa the desires of your heart shall be fulfilled. Mambo ambayo, kwa mfano nyakati hizi, kuna mambo tunasema tungependa kuyaona katika kanisa, tungependa kuona nguvu za Mungu zikitembea katika kanisa, tunaomba ya kwamba na tukaone na macho yetu katika kizazi chetu, tukaweze kuona ufufuo katika kanisa na katika nchi yetu. Kuna mambo ambayo tunatazama katika nchi yetu, tunaona ya kwamba haiendi sawa sawa. So when the anointing comes, unakuta ya kwamba macho yetu yanaanza kuona vile tulikuwa tunatamania kuona. Kwa hivyo there is change of vision. Tunaweza kuona mbele, tunaweza kuona mbali. Watu wale ambao pembe lao limeinuliwa na wamepakwa mafuta mpya, unakuta ya kwamba wanaona beyond COVID-19. Yani hawakai pale, macho yao yaona mbele, kwa sababu yamefunguka kwa ajili ya upako. Number two, Biblia inasema ya kwamba nayo masikio yako yataweza kusikia yale ulikuwa unategea kuweza kuyasikia. Kuna sauti, kuna mambo tunataka kusikia kwamba yametendeka
katika kanisa kuna mambo tunastaka kusikia kwamba yametendeka katika nchi yetu. Masikio yetu yanataka yaanze kusikia ya kwamba kuna mambo Mungu amefanya katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba matumainio ya macho yetu, mambo ambayo macho yetu yanataka kuyaona, tutayaona. Namba 2, masikio yetu yataanza kusikia sauti ya Mungu katikati ya mambo yale yako. Ikiwa kuna wakati kanisa inatakiwa masikio yake yaanze kusikia sauti ya Mungu, ni nyakati kama hizi, nyakati ambazo there are so many voices, there are so many reports ambazo zinakaa zikikuja every hour, every moment, right and left, there are all kind of voices that are speaking today. Lakini watakao simama ni ambao masikio yao yameanza kusikia sauti ya Mungu. Kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba even this particular time God is still speaking. Mungu angali anaongea, Mungu angali ananena na kanisa, in the name of Jesus. So God is not quiet. Kile kinahitajika ni masikio yetu yaweze kuangaliwa vizuri, yakae katika uwepo wa Mungu. Tazama mtu wa Mungu anaitwa Musa. Musa akiwa juu ya mlima, Biblia inasema ya kwamba wakati alikuwa anashuka, Joshua akamwambia, na kuna kelele ya vita pale kwenye kambi, na neno la Mungu linasema ya kwamba Musa akamwambia Joshua, hiyo sio sauti ya watu ambao wameshinda vita ama watu ambao wameshindwa, lakini ni sauti ya watu ambao wanaimba. Yani ni watu ambao wana nyimbo zao, ni watu wanacheza nyimbo zao. Na mara moja tu wakati walienda wakafika kwenye kambi, wakakuta ya kwamba ukweli wa mambo ni kwamba wana wa Israeli wote walikuwa wanazunguka ile sanamu walikuwa wamejengewa, na ndio walikuwa wanaabudu wakiimba nyimbo. Masikio ya Musa yalikuwa masikio yanaweza kubabanua, yanaweza kuelewa hiyo sauti ni gani. Today hii ndio sikio ambayo tunahitaji, sikio ambayo inaweza kubabanua katikati ya sauti nyingi ambazo zinachanganya watu, sauti nyingi ambazo zinaleta confusion hata kwa watu wa Mungu. Nimesikiliza watu wa Mungu wengi, na unakuta ya kwamba maneno na sauti ambazo zinapita hata kwa mitandao zimewachanganya, hawaelewi, hawajui, hawawezi kudiscern the times that we are living in and what is expected of the church in our time. Kwa hivyo na tukatalie katika uwepo wake kama Musa, ili tukitoka pale wapendwa, masikio yetu yanaweza kujua wakati Mungu anaongea na wakati dunia inaongea, katika jina la Yesu. Hallelujah. For revival, we need that ear. Tunataka hilo sikio. Angalia mtu wa Mungu anaitwa Elija. Wakati aliwachinja manabii wa Baali, alimwambia Ahabu, enenda ukakule na ukakunywe, kwa sababu masikio yangu yasikia sauti ya mvua, yasikia sauti ya mvua. Wapendwa, alisikia sauti ya mvua hata kabla ya kawingu kale kandogo kaweze kutokea, na akaenda magotini kwa sababu kuna sauti amesikia na masikio ya roho, in the name of Jesus. Na haya yote yatatendeka wakati pembe letu litainuliwa, itaonekana wakati ambapo tutaweza kupata mafuta mabichi ama mafuta mapya katika maisha yetu. Macho yetu yataona sawa na masikio yetu yatasikia sawa. Kiangalia katika kitabu cha Isaya, Isaya anasema ya kwamba nawe utasikia sauti nyuma yako, inakwambia ya kwamba njia ndio hii, wacha ukaifuatilie, in Jesus name. So this morning may the Lord God bless you. Bwana awe pamoja nanyi siku ya leo. Najua hii ni siku njema, na Bwana ataendelea kutubariki tuendeleapo kulitegea sikio neno lake Bwana.
Wacha na tukaombe ili tukaweze kumaliza kipindi hiki na tutaendelea katika nyakati za mchana pia tutakuwa pamoja nawe jioni na siku nzima wa leo tegea kutoka kwa Mungu fungua moyo wako ambia Mungu akakunene Baba katika jina la Yesu na kushukuru kwa neno lako na ukalifuate ikatende kusudi lako katika maisha ya watu wako tuendelea hapo siku ya leo kukusikia endelea kutubariki na kututenda mema katika jina la Yesu twaomba na atakuamini amen God bless you let us meet the next hour amen Yet you love us so much. Yet you have loved us with an everlasting love. We worship you. We worship you, Jesus. Mwema, mwema.